ini si anak umesengnya ni orang mana? Nongge kaya orang rumah. Ni mami dah madam pelati. Masanya no ya aku. Lagi nanti ni yang koya. Tiap koya. Ini dalam bisnis defeksi society. Dalam bisnis defeksi society. Dia sini anda ukilia awak itu tak kuat. Nengi na mo kikilas kingi cha chau. Nengi nimu ya manu onongu isa umia. Na yoni ende na ushugulikia. Manu ya ze uba muka amiona. Yikinya ino na mga yikinya nesa. Kilasi ni chochu. Manu anuengi isa umisola. Pati ya lotu nitikriti soto nini. Uedheba ina issue. Tisawa. Yes. Ay simu na utayete. Sasa besti. Kwani wewe mama mewe? Mm. Ai. Kwani naona saona ndo like Facebook na tu live. Tego modale. Ai kuna red carpet. Tema wanganye kiko te ngombe. Mm. Na kwa class no kila mama. Mm. Mekula siata. Ni ile ko. Kome kala mama kire ndulobe nini? Tume ndioneka. Nona muke wako maiko atia. Nditumea sifra Yolanda. Naikandi kajuwete mono. Tumea inge exotic. Ikundi ono mataa mama. Mataa mena langi. Kesimu mama nye tochi na kolubui. Sasa besti. Huko une na anoso. Tusungone na ki after service. Mundo maskati mamane na sili diseti lalaka wembe nende isu kwa malene maungocha mamba yeto wa rose ya hiye dwe cactus ila ye mamelua nebika siangevi na ndio na class chao platinum wala tuye mwamba umatei mwamba kwa kwa uleo wala tuye mwamba umwe very good upandeo.